Asanteni sana wanabunge. Kwa majina ni Mjukuu Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Maji ya mtukufu Governor wa Kisii Mbarati. Mtu wa mkono ya Mheshimiwa the incoming President Jimmy Wanjigi. Ya kwamba kuna vitu lazima tukubaliane na sisi kama vijana. Number one, ningependa kuomba vijana ya kwamba vijana tuko na mamlaka na nguvu na uwezo ya kubadilisha taifa letu ya Kenya. Tukiacha ukabila. Ya kwamba tufanye siasa yenye inaleta faida ndani ya taifa letu ya Kenya. Ya kwamba vijana ukiona ya kwamba wakati ya siasa ni sisi ndio tunaumia. Baada ya siasa sisi ndio tunaumia. Saa ya virugu ni sisi ndio tunaumia. Lakini saa ya kugawa mamlaka na vyeo katika kwenye serikali kuu na serikali ya kaunti, vijana wote wanasaulika. Lakini saa ambao wanasiasa wanataka vurugu, wanatafuta vijana mahali walipo. Ningependa kuomba vijana Kenya mzima pamoja na hili bunge letu, tuache ukabila. Ya kwamba ukabila imekuwa tools ya wanasiasa kutumia vibaya, kuanzia rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto hadi chini. Ya kwamba wanatugawa kwa misingi ya ukabila ili wanapotaka kufanya mambo zao kibinafsi wanatuita kwamba kabila zetu sisi ndio tuko kwa serikali. Wale kabila zingine wanatupinga sisi kama wenye wako serikali. Na wale wenye wako ndani ya serikali ambao wanasema kabila zetu wako ndani ya serikali hawajawahi faidika mahali popote. Ukienda Rift Valley kilio ni hii ambayo ninalia hapa. Ukienda Central the same kilio ni hii. Ukienda mahali popote kilio ni hii ya vijana. Hakuna mahali popote vijana wameajiriwa. Ya kwamba ni hii bunge ndio Ruto alisimama pale nyuma akisema kwamba tumebaki na siku 58. Hatutarusha mawe wala hatutaribu vitu, lakini atatuajiri. Hakuna ajira Ruto amepea vijana. Hii bunge ndio Governor Sakaja akakuja akakalia kwa mawe. Hii bunge la mwananchi Jakaranda. Akasema kwamba nikichaguliwa kwa sababu mimi ni kijana mwenzenu ya kwamba nitawatafutia ajira. Hakuna vijana wamepewa ajira hapa Nairobi. Ya kwamba lazima tujue ya kwamba faida letu ndani ya serikali baada ya kupiga kura ni faida gani? Na je, ni kwa nini vijana tunarauka kupiga kura? Hapo ndio kuna kisungumkuti. Unafaa ujiulize kama kijana. Ningependa kuwarai ya kwamba tusimame pamoja kama vijana, tukataa unyanyapaa ambayo inaletwa kwa msingi ya ukabila. Hiyo kabila imekuwa kitega uchumi ya wanasiasa ya hapa Kenya. Ya kwamba wasawa virugu vijana kabila zetu. Akitaka kumshumu mwenzake, kabila yako ndiye anaharibu serikali langu. Sasa hivi hakuna maandamano popote. Karibu mwaka moja. Lakini miradi hakuna. Hakuna maendeleo. Imefika wakati sika vijana tutoke kwa siasa ya ujinga na kumbafu na kiritimba ya wanasiasa. Swala langu ya pili. Tunataka kumukanya Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Kimani Chungwa. Ya kwamba Kenya hii ni Kenya yetu. Sio Kenya ya UDA na sio Kenya ya William Ruto kama rais na sio Kenya ya Mheshimiwa Kimani Chungwa kama majority leader. Ya kwamba bill ambayo Kimani Chungwa analeta kupitia Mheshimiwa rais ili mashamba yetu zote, kama uko na shamba hapa Kenya, ati shamba zote kuwa ya serikali. Kila mwaka ulipia William Ruto ushuru. Mr. Rais, nunua lisasi mingi. Shamba yangu ambayo nimerithi kwa baba yangu na kwa babu yangu, utaniua ndio nikulipe hiyo ushuru. Hatuwezi kuwa katika serikali ambao wengine wamekaa mahali kuangalia mali ya Wakenya ndio watajirike. Kama baba yako hakusaliwa mapema ndio apate mali kama Odinga, kama Moi, kama Kenyatta, tafuta mali binguni. Kwa Yesu kuna shamba kubwa, safiri binguni. Kimani Chungwa na rais, kama unashaka mashamba, endeni kwa Yesu. Kuna shamba kubwa sana na makao makubwa na nyumba ya kifahari. Wachani na mali ya Wakenya. Na hii ninaonya walioimba kwamba Uhuru Kenyatta ni mlevi, ni Mungu, sio chawe. Sasa hivi serikali ni yenu inakuja kwa kula.
walio na mashamba hapa kubwa ni wa Kalenjin, wa Masai, wa Jaluo, wa Luya. Ukienda huko pwani tunauliza ni unyama gani ambao Mkenya amefanya, ya kwamba kama nyinyi wachache wamejikusanya kwa kona, wanaona ya kwamba sisi tunafaa kudhulumika ndani ya taifa letu ya Kenya. Mr. Rais, Mr. Kimani Chungwa, we cannot allow to happen. Kuwa tayari kutuua kama wa Kenya, kwa sababu misingi ya kabila, serikali si ya kabila. Umechaguliwa kama Kimani Chungwa kufanya matakwa ya watu ya Kikuyu constituency. Kufanya matakwa matakwa ya wana Kikuyu constituency. Mheshimiwa William Ruto, umechaguliwa kufanya matakwa ya wananchi wa Kenya, sio matakwa zako. Umechaguliwa ili ufanye matakwa ya wananchi. Imefika wakati uambie Mr. Rais ya kwamba taifa letu ni taifa letu. Kenya ni nchi bora, lakini hatutakubali Kenya ingie katika mikono ya viongozi wa fisadi, viongozi wanaojali matumbo zao na maslahi yao binafsi. Imefika wakati kama vijana, wacha misingi ya ukabila, ya kwamba ukabila hii ndiye inafanya tunakuwa maskini. Ukabila hii ndiye imefanya leo Charles Keter na Alfred Keter hawajachaguliwa Rift Valley, kwa sababu wamekataa kumbafu Odinga na Kitimba ya serikali ya UDA. Alfred Keter alishinda tiketi ya UDA, lakini kwa sababu Ruto anamwogopa akanyang'anywa tiketi, akapewa namba tatu, kwa sababu misingi ya kuabudu binadamu. Hatutakubali. Tunataka viongozi kama Charles Keter, Alfred Keter, ambao wamesimama na wananchi na kusimama na kweli. Rift Valley msima, kama kuna watu ambao wamebaki watetezi ya wa Kalenjin ni Alfred Keter na Charles Keter na Bundoseki. Bundoseki wande umebaki. Hatutakaa tukiangalia kwamba taifa letu wachache wamekaa kwa kona kwa ajili ya kwamba sisi ni chama. Chama peleka kwa nyumba yako. Tunataka miradi Kenya. Swala la mwisho, Mheshimiwa Kimani Chungwa, nafikiria kwamba unafaa kupelekwa Madare, na ukishinda Madare zile maneno matatu ya Rais William Ruto, jela ama binguni, utachagua moja hapo yenye unataka kama Kimani Chungwa. Bilioni 10 ya kununua chopa ama kununua ndege. Bwana mwacho ujinga na mbwaki ni bwana. Mwacho kumbafu. Kimani Chungwa anapanga kupeleka bill kwa parliament ya kununulia Rais William Ruto ndege ya bilioni 10 na daktari wa barabara mwezi mbili. Bwana wacho kumbafu Kimani Chungwa. Wacho jinga bwana. Wacho kumbafu bwana. Wakenya si wakumbafu. Bwana mwacho jinga bwana. Bilioni 10 na pesa ya madaktari wanadai haifiki hata bilioni 2. Bwana tokeni kwa kumbafu serikali ya Kenya kwanza. Bilioni 10. Kwani unataka kusafiri wapi na hiyo ndege? Unataka kwenda naye binguni waone Yesu ndio urudi hapa Kenya? Hatutakubali. Ukikubali kununulia William Ruto ndege ya bilioni 10, lipa madaktari pesa zao na matakwa zao zote timisha. Kabla mununulie William Ruto ndege ya bilioni 10, timizeni matakwa ya madaktari. Pili, timizeni matakwa ya walimu. Tatu, timizeni matakwa ya maskari. Hii Kenya wengine wanakaa kwa kona wafikizi ni wajinga. Tangu Ruto chaguliwe, Wakenya wenzangu, amenunua aina ya gari tatu ya Lexus. Gari moja ni milioni 46. Kwani Ruto ndiye amehai kuwa rais ama ni Ruto anatafuta hii Kenya? Alafu wakati tuko kwa shida hadi anakuja kwa kwangu. Kama Ruto angeingia jana kwangu, angeacha hiyo saa yake hapa na hiyo misipi yake. Ndio nitafute soko ya kuuza. Ruto aingie kwangu apige na hii story. Aache bila anakoma na saa ama mshipi. Aache mchezo bwana. We
William Ruto kama rais, nataka nikukumbushe, kwa sababu wenye wako kwa serikali na parliament wamesahau kukukumbusha, ya kwamba ulituambia kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta maisha ni ngumu, ushuru imepandishwa, petroli ni bei ghali, masomo ni bei ghali. Tunakuuliza, unafikiria kwamba sisi tunakuwa wajinga, tunasahau kama watoto? Tutakukumbusha mheshimiwa rais kwamba serikali yako ndio serikali mbofu tangu tukua na independent 1963 hadi leo, miaka 60. Hii ndio serikali gushi kabisa. Wa Kenya, ninawarai tuache kabila. Hakuna serikali ya Mkalenjin, hakuna serikali ya Mjaluo, na hakuna serikali ya Mkikuyu. Aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya mheshimiwa Uhuru Kenyatta babangu, mtoto wa Mama Ngina, alisema tuwache Kikuyu, tuwache Ujaluo, tuwache Luya, tuwache Kalenjin, na tukue kitu kimoja kama jamii, ili tutimize msingi ya taifa letu ya Kenya. Tulikuwa na vision 2030. Hata tukifika 2030 hakuna kitu tumeachieve, hakuna, 0.0%, kwa sababu unyanyapaa ya ukabila na mambo ya tumbo ya wanasiasa kuweka mbele. Wewe unatafuta kusaidia Mkenya, na ile chopa ambayo nafaa kusaidia Mkenya wakati ya mafuriko imebeba ballot box ya chama cha UDA. Kwani kuchagua chama na kuchagua kusaidia mwananchi gani ndio muhimu? Ninawarai kwa dakika 5 tafadhali. Ninawarai tafadhali. Mambo ya mwisho. Ya kwamba imefika wakati uchague kiongozi ambaye hajawahi kuwa mbunge, MCA, senator, hajawahi vai mali popote, tuchague kama rais, na wale viongozi wote ambao wamekaa kwa muda mrefu kwa serikali tuwapeleke nyumbani. Mimi nasimama governor. Umekubalika, katiba imekubali. Governor wa Mandazi. Lazima Mkenya tusimame nyuma mheshimiwa Fred Matiang'i. Hao ni viongozi wataki no nonsense. No nonsense. Tusimame kwa nyuma ya mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Lazima tusimame nyuma ya mheshimiwa Wycliffe Ombeso Paranya. Ni lazima tusimame katika nyuma ya mheshimiwa Alfred Keter, Charles Keter, na mheshimiwa Simba Rati. Yako utaleta bro. Mandugu zangu, sahi unasema kwa sababu kabila hii. Sahi wabunge wa Nyanza nikimalizia, wanasema wako kwa serikali, wao wako pinzani. Alafu unatuambia hapa kwa sababu amekutenga kwa misingi ya kabila wa Jaluo. Weka huku, sisi nyinyi ndio shamba lao wanalima. Imefika wacha ukabila, anza kuona Kenya kama ni taifa lenu. Tuache misingi, nikitaja kabila fulani unaona kwamba wao, mbona kabila langu hayupo? Ukuli kabila yako. Tunataka viongozi ambao wako na maadili mwema, ambao anaanza jenga taifa letu. Vijana wakuwe na kazi na tukue na kampuni ili Kenya songe mbele. Mambo ya ODM nimesikia wakisema ya kwamba watapea watadhibu wale walioleta vurugu kule Migori County. Nataka kumukanya mbunge yoyote ambaye anatoka Migori County. Ukichaguliwa kama mbunge, fanya kazi ya bunge hapa Nairobi ndani ya parliament. Wachana kukimbizana gavana Ochilo. Ochilo tutamjibisha kama Ochilo, kama rais wa Migori County. Mark Ogola Nyamita hapa Ruto, umeogopa Ruto hapa Nairobi. Alafu nataka kujibisha governor kule Migori. Wewe sio MCA, ukitaka kujibisha Uchila yako, resign, tafuta kiti kule kwenu ya ward. Vai kiti ya MCA, pambana Uchilo kwa kule Migori. Hapa Nairobi umeweka mkia kwa mkundu yako. Unalamba Ruto. Alafu nataka kushutumu governor. Governor Uchilo sio mama yako. Uchilo, akirudi, weka ndani ya miwa. Tiekuwa.
Bwana, imefika wakati uambie wabunge wafanye kazi yao. Sana sana wabunge wanatoka Lulana. Mbunge afanye kazi yake kama mbunge. Ochula amechaguliwa kufanya kazi ya kaunti. Mark Nyamita amefanya, anachaguliwa kuwakilisha matakwa ya wana constituency wake. Urili constituency hapa Nairobi. Ukifika Nairobi wanaogopa William Ruto. Zile mswada mbaya inapitishwa. Alafu anataka kujivisha governor. Governor sio mama yako Mark Ogolle Nyamita. Governor sio baba yako. Mheshimiwa Bongbogo, piga gasia. Atafute shamba ya mama yake kuja angulize. Kwani Migori ni shamba ya mama ya Ogolle Nyamita? Fanya kazi yako hapa Nairobi. Wewe sio MCA. Wewe sio senator. Fanya kazi yako. Asante. Mheshimiwa ubarikiwe. Sasa umeza friend mati yangu sasa. Asante sana. Nataka kuwa kifupi mithili ya mkia wa mbuzi. Naomba dakika mbili tu tafadhali. Naomba dakika mbili, 7 hours. Asante sana wenzangu. Nataka nikuwe kifupi mithili ya mkia wa mbuzi. Na kuna tu mtu mmoja nataka kumuongelea, Majority Leader Kimani Chungwa. Kabla nikuambie jambo Mr. Kimani Chungwa, kumbuka tumeona wengi. Tulikuwa na Aden Duale, the most vocal majority leader. Sasa wewe ni kinyangarika. And you have no right to dictate Raila on what to do. The other day I heard you saying that Raila shouldn't talk about what Kenyans are going through. You are a fool. Written in bold red pen, capitalized, italicized and underlined. Who are you to dictate Raila? The biggest fool from Mount Kenya. Raila has all the rights to fight for what rightfully belongs to Kenyans. So Kimani Chungwa, na kukomesha, na ikue mara ya mwisho. You can't give Raila all the dictates from your mouth. Your mouth is even more filthy to talk to Raila. Who are you? Kimani Chungwa, get this stern warning from me, Victor Solomon. Raila has all the rights to vie for the position of AUC. And you are nobody even to vote for him there. Back to Kenya, Raila has all the rights as a Kenyan. And as a Kenyan leader, and as a freedom fighter, and the very person who fought for the second liberation of this great nation, you are just like a pest, you are a tick, yes. Leaning on Ruto's court, and you come here and you want to dictate Raila, mjinga wewe. And I owe you no apology on that. Nonsense. I owe you no apology on that. You must respect Raila Molo Odinga, whether you will win or not, because you won't vote there. And even the resources which are going to be used to campaign for Raila are not yours. Raila is a taxpayer, and all these monies are the very money you spend up, down, and center, doing nothing. The biggest fool of the year. Thank you very much. All right. Asanteni sana. Kitu ya kwanza, mimi nashukuru Mungu kwa kunifikisha leo. Ya pili, nashukuru Raila Odinga kwa kukua baba. Sababu hakuna baba atakuwa kama Raila. Baba mlezi, baba mtunzi, baba mkakamuvu, baba mzuri yani, baba mwema. Ya tatu, nasema hivi, watu wa Central wote, sahi ni Peter Kenneth. Kingpin wa Central. Tunapatia watu wawili, Jimmy Wanjige na Peter Kenneth, ndume mbili. Mutashangaa kama Peter Kenneth ndio kingpin. Sahi tunasema hivi, Rigathi Gachagua, mimi nakwambia idwe adwa nyoba, tuna kuoria kura. Odhiye na kuoria udake na kura sito. Reure, dio kiumaga. Ture na umenyere, tina kudake na besa sito. Pombe, atukunyu Central, inamwago mbaka na chifu njini walevi. Badala kumwaga hiyo pombe. Pombe inamwagika mbaka na temani nichukue mdomo nitake imwago kwa tumbo yangu. Ni kama mlevi mwenye anakunywa pombe ya pesa mingi, ama anakunywa pombe ya pesa mingi alafu anatapika. Si atafute mtu mwenye ana pesa, mwambie fungua mdomo nikumwagie. Ni wakati
Wakenya tuseme ukweli. Saa hii tunamwambia Rigathi Gachagua wachana na sisi watu wa Central tunajipange. Sababu tumechoka na kusimama na wewe kama sisi watu wa nyoba ya Mobi. Ya pili, Peter Kenneth, jitokeze kama mwanaume na usimame imara. Tuko nyuma yako. Tuedude yaku. Tuedude tiga haya. Tuedude yaku. Kenneth, tuedude yaku. Jimmy Wanjige, oka orugami na aduwa sedroli. Aduwa nyuma ya Mobi. Nilisema, watch your brother, watch your sister. Sisi tunajua na tunakuna imani kama kwa wajaluo tunajua Raila Amolo Odinga ndio kingpin na Raila ndio final say. Raila akivunyesha ngangele huyu ni madoadoa, tunapiga matako mbaya. Nimeona chura imesimama Migori inabisala na uchila yako uchiliyoke uchilo mbuguna yako atanaitwa Makinyamita. Ni sawa kijana, kama umesikia umechoka na kukaa kwenyu, nulua sama ama. Kama umechoka na kuishi Migori, nulua samba ama. Raila Odinga akisema takangi ataki huyu mtu, huwa analazimishwa na yeye. Watu wenye tumelazimishwa nao ndio wanaruka huko. Muliona Jalango, tulilazimishwa na yeye. Aliruka na mguu yote mbili nyangalanga. Mukaona Eliud Owalo, tukalazimishwa na yeye. Aliingia huko na kichwa chumbulu. Makinyamita, kichwa chumbulu. Tomo Jienda, Pandela, Odoyo Uwidi, Karolo Mondi. Sasa ni wakati kama tunajenga ODM, tunajenga chama yenye iko imara. Baba aliongea, baba alisema na ataongea. Baba usiende Addis Ababa, kata hiyo safari, wachana nao kabisa. Wanataka njama ufike Addis Ababa wakuue huko ng'ambo, tulifanye maandamano. Nasema sababu tunaogopa Luo Life Matter. Baba nakuomba kama kijana mlala hoi, kijana hohoahe, tafadhali usiende Addis Ababa. Kama wewe umepanda hiyo ndege inaenda juu, piga kona, rudi Jakaranda, shuka. Baba, ni wakati usikie malalamishi yetu. Baba, wakati ulianza mambo ya Addis Ababa, Mungu alikasirika, mfuriko kila mahali. Mfuriko imejiberuji Mau, Kyakure, Mabare, Kibira, Aero Turie. Sababu baba ulisema unaenda Addis Ababa, Mungu alikasirika. Kenya without Baba is not Kenya. Kenya without Raila is no going zone. Yes. Kenya without Baba is nightmare. Yeah. Kenya without Baba sisi hatuoni. Kenya without Baba sisi tunaokoka tu, tunajua tunaenda mbinguni. Kenya without Baba uchumi umeisha. Kenya without Baba tiaga haifanyi kazi. Kenya without Baba ugula alienda. Kenya without Baba Florence Robert, the only gospel artist mwenye akiimba wimbo inafika kwa roho inaenda mbinguni, alienda. That is Kenya without Baba. Kenya without Baba. Makinyamita gongeku, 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 gongeku. That is Kenya without Baba. Kenya without Baba. Mwoga ametoka kwa simu mahali alikuwa amejificha. Anaitwa Joe. Ameanza kusema ngangle ngangle ngangle. Baba, wewe ndio discipline master. Na nilisema ukiongea tunatoka, ukinyamaza tunanyamaza. Ya mwisho nikimalizia, wakati election itafika, choose wisely. Saa hii ninaona watu
walimchagua Sakaja. Sasa wanasema Nairobi Sakaja fanye kazi Nairobi. Si ulimpea kura na alikupea pesa, si umpatie mama yako afanye kazi chini yake? Mnapiga Sakaja na mlikula pesa yake mkamchagua. Tuliwakataza. Mkasema Wajaluo wenye wako Nairobi ni wajinga. Sasa saa hii kuleni ujinga ya Wajaluo sasa. Yeah. Tulisema chagueni ilo nene nata. Polycarp Igande. Tulisema tuchagueni Polycarp Igande. Mkachagua nani? Mkachagua Sakaja. Sasa mujitayarishe watu wa Nairobi. Mambo ni mangapi? Ya kwanza Sakaola. Ya pili maji wabebe. Ya tatu Kanyoi wasike. Nini mnaamua? Sakaja fanya kazi. Sakaja fanya kazi. 2027 tunajua tima kopo. Na tima kuimara na kugangari. Timu yenye atakuja mbele yako Kanyoka Kanyoa. Hapa Embakasi East. Kuna mtu wanataka kutuma bishane na babu. Tumejua. Hatutaki kukutaja na jina yako. Ukikuja Embakasi East na nyakungeku kubishana na babu wino. Ya matako itaenda. Hey. Tutapiga matako. Sababu babu wino ni mtu anasimama kama mwanaume. Ni mtu anashika kama anasimama na sisi kama wanaume. Wakati wa sida, wakati wa kulia, akuna sisi. Ya mwisho. Final. Oh, ya pili. Ya pili. Watu wa Nyakati. Vote for Opande. Watu wa Kisumo. Kuna jamaa anaitwa Adinyang. Serikali. Serikali. Sefkanga. Sakiri Sabir, enda nyumbani umesakula. Tuna West. Sahihi sisi Wajaluo. Tunastagua ndume. Kijana yenye ukirusha mawe anapaswa na kifua ngengele. Anatuliza kwa mguu, alafu anaweka kando. Tunataka watu kama Gladys Wanga. Mnakuge board match. Tunataka mtu kama Orengo Jimmy. Sina ya Orengo. Mdomo pa, maendeleo hakuna. Joshua undie. Jem, agri Orengo. Watu wameogopa kusema ukweli. Sisi kama watu wa Siaya, tunataka maendeleo. Sisi hatujui nani atakuwa next, lakini lazima ukule miaka par. Toki ya par. Tunakukalisha chini, tunakulisha. Tulikupatia kazi. Ulifanya nini? Tunaanza kukula kwako. Same to Kano. Same to Kisumu County. Anyang nyongo min Mary. Tunakuongeleza mara ya mwisho. Tafutia kila mtu wa Kano bot. Watoto bome kiwa na bibi watatu, kila bibi na bot. Na moja ya bwana. Sababu gani? Sisi hatutaishi kila saa na mfuriko mbaya kwa polisi. Badala polisi achunge ng'ombe, anachunga maji na bunduki. Hiyo ni aero police station. Umepata polisi amesoma na bunduki hivi ndani ya maji. Kitu inamsaidia kweli? Ya mwisho. Sisi polisi wataneni na sisi. Serikali, aero police station ijengwe in higher level. River Nyando, tengenezeni baria. River Miriu, tengenezeni baria. Sababu hao watu pia wanatoanga ugine na osuru. River Nairobi, weka wall. River Nzoia, weka wall. Ile dami iliporomoka ikamwagika ikamwaga watu ikaoa. Tengenezeni kitu yenye ni standard. Saa hii leo munaweza ona wenzenyu ni wajinga, lakini kesho watakuwa wa maana.
Usiwahi dharau mwenzako sababu uko kwa nguvu leo. Usiwahi tutishia sababu unashika bunduki. Iko siku. Iko siku chielekeani Wodomera. Iko siku tutakutana nyumbani, utaniomba maji, utaniomba sabuni, sababu tukiwa kwa lake tunaogana na sabuni moja watu 20. Na tuko uchi wote. Tukiwa kwa lake hatukiona matako ya mwanamke mwingine huko, hauna feeling. Ni kuoga. Ya mwisho. Mimi sijawahi ona mvua kama hii yenye imewaka hii wakati. Hii mvua yenye imewaka hii wakati ni mvua ya jiwe. Mvua ya gareka. Sasa Nairobi kama na Sakaja, tunataka boat kama 20. Jakaranda mimi nitakuwa nahodha wa boat moja. Wakina Kea na kina Mjukuu kina nani wakuwe na boat. Asante ni sana. Makofi bana. Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Na mimi umejua kila siku venye kuna kucha ndio nazidi kuwa na cheo. Sasa tena nimeongezwa cheo wengine. Mimi tena ndio chairman ya watu wa TikTok. Na deputy wangu ni Chelin Ruto. Mimi niko TikTok live, Chelin pia ako TikTok live. Lakini nimeshukuru wa Kenya sana kwa sababu wakiingia kwa live yangu na Chelin Ruto yangu wanaweka gift, wanatuma lion. Kwa sababu sasa Chelin Ruto kimtumia gift unamtumia nini? Na baba yake ndio president. Sasa unachukua pesa urudishe, bali kuna pesa mtapea mwenye ana pesa. Kwa hivyo mimi ndio chairman ya watu wa TikTok Kenya mzima. Naanza hivi. Leo ni pure politics. Kuna watu wengine nasikia hapa wanapiga TikTok hapa, atijio Paranya atakuwa president 2030. Ajit Fred Matiang'i atakuwa president 2042. Kwani nyinyi msasahau ya kwamba Kenya sasa kuna mafuriko? Sasa badala tupige mahesabu ya kutoa William Samoei Ruto 2027, mtu anasema 2042. Wana ngoja Raila kufe kwanza. Sisi sasa tsunami imeng'oa nanga. Umejua wanasemanga dawa ya moto ni mo? Ukitaka kushika muizi tumia muizi kushika muizi. Sasa hivi William Samoei Ruto kuna deputy wake pale likashagwa. Na wakikuu wamekataa. Hawataki deputy president mwenyeji kuvaa. Hawataki deputy president mwenyeji hata kudance. Gashagwa juzi nimemwona kwa TikTok. Bwana ngoma inaimba ngoma mzuri, lakini Gashagwa kuko hivi. Ako mbele ya ngoma. Wakikuu wamekataa, hawataki deputy president mwenyeji kudance. Wanataka mwenye anajua kudance. Na washaamua ni Ndini Nyoro. Na sisi Wajaluo tukambandika nyingi jina. Umejua sisi Ndindi ni ndondi. Kwa hivyo tunasema ndondi ya jana, vita ya jana. Kwa hivyo tunasema 2027 ni Ndindi Nyoro na Babu Owino. Ule mwenye atakuwa president na kuwe mwingine akuwe deputy wake. Tuone mahali Gashagwa ataenda na Ruto wake. Hawa watu tumewapea majina mpaka tukachoka. Na tukiongea Ruto akiamuka, mpende msipende. Mpende sijui ngoma yenye tolewa ikiimba mpende msipende nitakuwa bosi, sijui ngoma ya Ruto. Kila mtu mpende msipende mtafanya vile nataka. Sasa hivi tumempea jina mpaka tumechoka. Juzi hapa wakati wa mvua inanyesha, Ruto na Gashagwa naamka saa 6 usiku. Hata kama mmechukia Wajaluo, wanaenda hapa nini? Inaitwa Kiambu. Hii damu ya Kiambu wanapasua nini? Damu ya Kiambu. Ruto na Gashagwa na jembe wanachimba mpaka damu ikapasuka. Ikuje hiyo watu wa Madari. Juu wanajua Wajaluo ndio wanaishi pale. My friend, nataka niambie William Samoei Ruto. Hiyo mvua ilitupata tu afuga, hiyo maji ilitupata afuga. Sisi Wajaluo wote tunajua kuswim. Hiyo maji ilitupata kama tulikuwa usingizi. Na umejua zile nyumba ni za mabati. My friend, maji inakuja inakubombanisha na hiyo mabati yako ya gorofa. Unaanguka mahali umeanguka juu uko wapi? Hiyo mvua kama imekuja ingekuja mchana, hakuna Mjaluo angekufa hata moja. Kwa sababu sisi tunazaliwa juu ya maji.
Kwa hivyo hiyo mvua kama ikuja, maji ikuja mchana, hakuna mjaluo mwenye alikufa. Hakuna venye mnaweza tudanganya ati mvua inanyesha, alafu mnaenda mnabomoa damu ndi ikuje huo wajaluo. Alafu sasa hii unaenda pale na 10,000 unasema ndio pesa imewatosha mwezi ine. Kama wewe unajengea affordable housing, hizo nyumba zinalipo pesa ngapi? Ruta anapewa wajaluo 10,000 na namwambia ati hiyo 10,000 imekutosha mwezi ine. Sisi hatutaki nyumba ya Ruto. Sisi tunataka maji pungue turudi pale pale. Sisi wajaluo tumezaliwa kwa shida na tutakufa kwa shida na tumezoea shida. Basi wewe unaishi kwa nyumba ya ghorofa ya mabati. Wakati naishi kwa nyumba ya ghorofa ya mabati, polisi yako na bunduki yako na tia gas yako na nini? Anaishi kwa nyumba ya mawe. Nani mwoga? Kati ya mjaluo na polisi nani mwoga? Alafu nasema atengefunye bali mjaluo ni mwoga. Mjaluo ni mwoga wapi? Madhara hakuna nyumba iko na mlango, nyumba zote zina mlango. Mjaluo analala akiwa ameangalia juu, ukikuja venye umekuja. Ukikuja tupatane naye kwa nyumba. Alafu polisi amewekwa hapa, analala kwa nyumba ya mawe, hakuna bunduki, hakuna tear gas. Wetu mwambie kwa gate, Ruto analipa. Alafu hao ndio sawa wenye wanatulinda. My friend, mapolisi, kaeni ndani ya nyumba na bunduki waje sisi tuwalinde. Yes. Sasa hivi maji imejaa. Taao sasa hivi naona Elikomondi ameleta boat. Raila Amolo Odinga, wachana mambo ya hiyo. Kuja tuende maandamano sasa hivi wakati mvua imejaa taao. Tunapiga mapolisi na mawe, tukiwaona tunaingia chini ya maji, submarine. Yes. Wajaluo wanajua kuswim. Yes, tukiwaona wamesimama pale wameweka baria. Unazumbi chini ya maji na utokea katikati na mawe kuwa umeweu chini. Umejua bunduki? Bunduki haiwezi kushika kwa maji. Sasa sasa maji imekuja, wanajua maandamano yaweza kuwa noma. Wanaweka Raila aende EU. Raila pia ni mjanja, ako na macho ya nyuma my friend. Ashaona kitambo. Atulichukua mzee kupeleka Uganda, atimchukue ng'ombe za Museveni. Atimuongee, mnaongea nini na Raila kwa Museveni? Museveni ni adui number 1. Kwa hivyo sisi tunasema hii Kenya bila Kikuyu round hii wajaluo walai mbele ya Mungu tuna bet double chance. Tunasimamisha Kikuyu, tunasimamisha mjaluo na pia tunakuwa nyuma ya Ruto. Umejua hii mwaka imepita, Wakikuyu na Waluya. Hata Waluya wenye wanaitwa kama kuku, hata kuku kuku pia wamebeba double chance. Wao kwa serikali. Wajaluo wao kwa serikali. Rudia hapo. Rudia. Umejua hii Kenya, tumejua. Buy Mdavadi get one free. Get mwetangu la free. Na Waluya sasa hivi wananyeta ni wao kwa serikali. Walibeba double chance. Wanaitwa aje? Muluya usimpangie kitu. Wewe panga tu mambo yako yote. Siku ya mwisho ukimtaka, wewe tengeneza chakula cha ile pilau weka kwa meza. Ita Mdavadi. Ukiita Mdavadi, utaona wetangu la nyuma yake. Ala mtu anasimama hapa, anasema ati Mdavadi. Ati Mdavadi atakuwa president. Kama Mdavadi anaojua kwa sisi anasema mimi sasa ni president. Na sijawahi plan kusimama. Unapata mwingine mwingine mguu umepasuka inaweza ficha hata fibo ndani. Amevaa nguo imeandikwa Mdavadi for president 2027. Kwani wewe ni mjinga aina gani? Kwa hivyo tumesema Wakikuyu Rigathi Gachagua ndiye ameblanda na biashara zenu zote. Wakikuyu ndio walikuwa naomba nyumba zote zote hapa Nairobi. Sasa hii Oria wamekuja, sijui wamekuja na perfume kutoka wapi. Kwani hii perfume ya Oria inauzwa milioni ngapi? Oria anakuja ananunua nyumba ya Mkikuyu na sasa hiyo kama Mkikuyu hajatoa bruki anabomoa hiyo nyumba. Ghorofa inaanza kwenda 12 juu. Alafu kesho yake utapata huyo Mkikuyu mwenye anauza hiyo plot amesimama kwa hiyo mlango ya hiyo duka anauza mask. Oria yuko ndani, Kikuyu anauza mask. Sasa hiyo Gachagua naye anakula mahindi Gikomba. Unasikia? Hii Kenya wakuu wameingia kwa mesi nyingine yenye waje waiona. Unasikia? Kwa hivyo sisi tunasema biashara za wakuu zote zimesambaratika. Kazi zote zenye wakuu walikuwa wanafanya, wakuu walikuwa na hoku vitu, ukienda tu kwa biashara, unajua hili biashara ya Mkikuyu. Sasa hivi ukienda unapata mtu mwenye anajua kuongea Kiswahili. Unashangaa uli kabila gani? Kumbe ni Mkongo. Unasikia tu kama faranga, kama faranga, kama faranga. Mkongo anaoka hawa. Mkongo anaoka sijui nini. Mkongo anafanya makeup. Mkongo ndio huyo anafanya massage. Alao wakongo pia ni kama wajasoma wote.
ule mwenye mkongo mwenye amesoma kwa hii dunia anafanya masaji. Mkongo mwenye anafanya kazi maana Kenya anafanya masaji. Na ni mmoja tu. Kwa hivyo wakongo walikuja Kenya wakanyang'anya especially nini? Wakikuyu na Waluya. Wakongo wamenyang'anya kazi yote. Unapata sasa hii hoka ni nini? Mkongo. Anauza simu, akona phone protector hapo kwa bag, akona kila kitu. Yeye yeah, hawezi kununua duka aweke vitu zake. Anatembea na vitu zote kwa mgongo. Huyo ndio mkongo. Mkikuyu sasa hii anauza mask. Siku hizi wameweka vitu mpaka kifua imechoka. Hawezi ongea. Sasa hii sasa wamerekoda huja. Unasikia tu okay, line ya yozea Airtel bure. Safaricom ndio sivi nini? Unanunua sivi na credit. Mwingine pia ukisikia huku. Kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, sijui kwa nani leo ndio pesa. Hizo ni vitu vikubwa ambavyo leo Kenya. Wewe unaumaliza Kenya wewe. Hatari. Sasa hiyo Deputy President ambaye anafaa ku represent wa Kikuyu ako kwa TikTok anashinda ngoma. Ako hivi. 1 million views. Na koti yenye imekaa kama mawe kilo 100 iko ndani. Mwanaume Moi amekufa. Watu wameenda kwa matanga. Gashamu wameenda akachukua koti za Moi zote. Ameweka kwa sanduku. Siku hizo kibaa ingine ni kama kuna mgongo. Ingine kifaa amekaa hivi. Ingine kifaa haku hivi. Koti zake zinakaa kama koti za Wajaluo. Wasa Nyanza. Umejua hii Kenya? Nema koti ya weti. Umejua hii Kenya? Umejua hii Kenya? Hii Kenya ukitaka kupata mjaluo mwenye ako na pesa. Angalia vitu tatu. Hii Kenya ukitaka kupata mjaluo mwenye ako na pesa. Kitu ya kwanza ni mjaluo ana sura. Mjaluo mwenye ako na sura ana pesa kama mimi. Yeah. Si unaona naongeleza microphone hapa. Mjaluo mwenye ako na pesa ana sura. Na ako na pua kunywa kama ya kondoo. Na ako na pimbu usiku nyuma. Nguo yake ipigwa upasi. Nguo imekaka hivi. Amevaa short na ana sura. Na amevaa kiatu bila socks. Ukipata mjaluo mwenye amevaa suti kama mkongo. Muulize buda kwenu ni mtewa na wapi. Huo ni South Nyanza. Sahi kazi. Hapo sawa. Kazi Mr. William Samoei Ruto na Gachagua wameweka Kenya maisha imekuwa ngumu ni kama kukatia demu mwenye anakunywa Gilbis. Wewe unaweza katia demu anakunywa Gilbis? Unaweza katia demu wa Gor? Unaweza katia demu wa Prince Inga? Unaweza katia demu mwenye anadance kwa TikTok? Ati wewe sahii sasa umechukua simu yako unapigia nyako. Ati niaje baby girl? Ati sasa wewe unatongoza nyako wa TikTok? Naenda kinembe yote. Ati niaje nyako? Niaje? Mimi nakupenda by the way, wewe ni handsome. My friend, wa Kenya pia wamechanganyikiwa hata vitu zenyu wanafanya. Sijui zinatokanga wapi. Hata ukisikia ngoma za wa Kenya. Watu wamerogwa. Tijipa na jaga. Wa Kenya wamerogwa hata kwa ngoma. Wacha ujinga. Wakenya wamerogwa. Ngoma zenye wanaimba. Mimi siku hizi hata niliwacha kusikia ngoma za Kenya. Hata kama si Kiswahili, mimi sasa hivi nasikia tu ngoma za TZ. Sasa za ngapi? Utasikia emba rambamba kitoka huku. Yesu ninyandue, nimwadie, sijui nifanyie nini. Mwingine akitoka, ati jibak na jag, jibak na jag. My friend. Ngoma za Kenya sasa hivi naweza sikia ni ngoma ya Wakamba peke yake. Kwa sababu naweza sikia nimesalimiwa kwa hiyo ngoma. Umejua? Mkamba, bora tu umejua msalamu, wewe ni msanii mkubwa sana. Si wewe unaimba dakika moja. Unaimba dakika moja hii dakika nyingine. Kani mtuko salamu atoa pale mgalongo. Huyo ni Mkamba. Huyo ni msanii mkubwa sana. Yaani Wakamba wanaitaka nini? Kama Mkamba unaweza pata mtu mzima, baba ya watu, anakuja anaanza kuimba. Katimba timba kimbongo na katimba tumba. Katimba ni nini? Matako. Unaambia mbele ya watoto. Alafu tena akouchi maima. Akouchi. Ingine anaimba maima, masimo anafanya mkono hivi. Hizo ndio ngoma za Kenya.
Mwingine akitokea huku chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo. Prrr, sauti ya mnyambo. Alafu na kuna ngoma nyingine hapo wa Kenya wanapenda sana. Hii ikianza ni kama waizi wameingia kwa boma. Hiyo useme na lazima niwawete. Kazidi kwa bipi kazio zile. Sika ziko kwenye brana ukaze. Ili mwenye haja oh. Hiyo ni ngoma gani? Alafu Wakenya wote wakiimba saa yote wanafanya hivi na wako tu hapa. Hivi wako tu hapa. Sijui nini inakuwa mbaya hapa mbele. Mkenya kataliwa na msichana. Badala aimbe msichana wimbo mzuri msichana akubali. Unakataa kuwa deni yangu naenda kwa roki na kuroga unakufa. Tunakuja kwa mazishi yako kukula na Sawa. Huyo anaitwa